mzima muziki. Mkubwa. Eh, nani eh nani kijana mdogo kwa nini unapiga kona kubwa namna hiyo? Ah, ni na hata hujafunga hata hujafunga mshipi. Toka nje, toka nje. Toka nje. Hakuja kuwa na magari. Tokeni nje, toka nje. Hata hiyo msichana yako toka nje, toka nje. Hii ni vitu ya kuongea mkubwa. Si hata sasa hivi tunaongea. Sasa wewe makosa yako kwanza ni kubwa wewe. Mkubwa hii ni vitu ya kuongea. Naomba hii ni vitu ya kuongea mkubwa bwana. Kuja hapa, kuja hivi vitu ya kuongea. Najua hujai onja pingu. Usifunge basi hata mbili. Sikiza hata tuongea hata. Unachua ni nini? Huyu hehe. Unachua alikuwa ame hehe. Usimfunge hata. Unachua ni mtu wangu huyu. Sitamfunga. Usimfunge, unachua tajua kisi vitu sana. I like the way you talk. Unapenda vile naongea. Wacha nikuonyeshe. Hebu ingia ndani. Ingia ndani ya gari. Acha nionge na wewe. Njoo niabisa tuelewane. Sasa hebu fanya hivi. Fanya hii kifungo hivi. Kabisa, kabisa, kabisa. Ana kufuta driving. Haya, hebu fanya handbrake namna. Ah, punguza wimbo. Sasa fanya handbrake namna hii wito. Anakuonyesha fanya. Au unaona hiyo kitu ya katikati? Eka mahali kumeandikwa D. Hii umeweka D? Ehe. Au unaona hii ya hapa ya mafuta? Sasa kanyanga kabisa, alafu unaona angalia mbele. Unataka kanyage? Yeah, kanyanga kabisa. Bibi yangu. Ah, mimi si pipi yako, umesikia ni pipi yangu? Kanyanga. Afisa mwambia aende. Babe, kanyanga ama nitoe? Unachoa ni afisa. Kanyanga, kanyanga. Karibu mkanyange. Afisa. Mzuri. Nataka unifunge hata na hizi vitu. Close me. Nitakufunga baadaye. You know, I like the way you talk. Kwani umetoka wapi? Natoka Bomet, ni wapi? Bomet. Mimi ni wa Kapstar. Nyanyangu anaishi huko. Homet, unajua kuna rafiki yangu anaitwa Kiplagat. Kiplagat. Tulikuwa tunatongosa wasichana na yeye anaishi huko. Huyu mweusi hivi? Unamjua? Kiplagat unamjua? Kiplagat ni huko nyumbani. Sasa fanya hivi. Si nikufunge tu pingu za maisha. Nifunge. Takumi. As I do. You will too. Oh my God. Close me. Hii ingine ni yangu. Alafu mimi hata siishi mbali, naishi tu hapa. Hapa tu tuende.